Karibu katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion. Mtazamaji wetu, angalia mfano wa gauni hili hapa. Stayle hii ni nzuri kwa dada ambao ni mfupi, wadada warefu, size ya kati. Yani haina ubaguzi, haibagui. Tazama jinsi ilivyo. Tazama stayle ilivyotulia. Wala haina shida kabisa. Ukiwa mtu mwenye umbo nene kidogo, mwenye umbo la wastani, mshono huu una fit. Mshono huu haubagui, mshono huu hauchagui. Tazama pia na hili gauni linalofuata. Nalo ni mshono mzuri, ni stayle ambayo ni ya kisasa, ni stayle inayopendeza. Wala hakuna shida. Katika chaneli yetu hii, mtazamaji wetu, tunakuletea vitu vya uhakika, tunakuletea vitu ambavyo vinakwenda na wakati, tunakuletea vitu ambavyo vinavutia. Kwa hiyo haupaswi kuwa nje sana na chaneli yetu. Chaneli yetu ina vitu vizuri. Endelea kutazama mishono mbalimbali kupitia chaneli hii. Ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Asante.